mpaka tukashindwa leo mechi. Kwa sababu ya Simba. Naambia vipi? Mheshimiwa Mo, bosi, nakuomba angalia nafasi ya mbele. Sisi tumeumizwa leo na mfungaji hatuna. Sawa. Kikosi kizuri. Mmalizaji hatuna. Tumesajili kiungo si mshambuliaji, yani kiungo sijui na nini, winga tumesajili vizuri ila mshambuliaji hakuna. Ugali katukosha magoli mengi sana leo. Hii ni ugali. Hii ni dabi. Kama dabi inakuwa na mambo mengi sana. Anayemwahi mwenzake ndo ananili. Sema leo kamati yao imefanya vizuri. Ugali ni mzuri sawa. Sikiliza. Huyu ajui anachongea. Sawa. Huyu ajui anachongea. Huyu ajui anachongea. Zungumza yote, zungumza. Sisi tunasajili mbele. Mchezaji anasajiliwa mbele. Kagia leo mtu ambaye amechukua mfungaji bora mara 4 kwenye ligi ya Tanzania. What is the problem? Yuko wapi? Hata kwenye mechi la fundi why? Usizungumzie ushabiki. No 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 no. Ah! Toka. Acha malize, acha malize. Sikia, toka. Acha malize. Mimi na sira. Wewe unakuja unaangalia kwenye timu ya taifa hapa. Simu unaangalia sama. Mimi nina kila mkoa. Sawa. Hajasiri, hajasiri mbele. Mbele mna mtu. Mbele tuna mtu. Wale watu mwauza wale. Wataonekana kama alimasi kwenye Simba hii. Haki ya Mungu nakwambia. Na kimataifa. Kocha tuangalie vizuri sana, hata tukatoka mapema sana. Basi una kitu gani cha kuambia wana Simba wenzao? Tunaambiaje? Simba tumeumia sana kwa siku ya leo, sawa? Pole sana. Pole sana. Mimi nalia, sawa? Pole sana. Simba naipenda. Ila kocha anatukosea. Mtu mchezaji amechoka kabisa. Unamngania nini? Ugali wapi? Usiseme refari. Usimsikilize refari. Kipa. Sawa. Mtu bango ni kipa, unamsikia refari. Refari hausiki kwenye mchezo wa leo. Tulitaka pesa. Tumegewa pesa, tunagewa adhabu. Anachokea huyu cha kweli. Anachoongea huyu cha kweli. Mwili tungepata goli. Sasa tunapata adhabu. Watu wakukupa pasi ya mwisho hawapo. Pambana mwenyewe kama striker ndio unapotakiwa. Unapata nafasi za zote unazipoteza. Hatuna watu. Nani? Tunataka kiungo atoe pasi za mwisho. Nani? Simba hayupo. Bwana ni kiungo mchezeshaji sasa hivi. Watu kimataifa wanachukua tu muhimu ile ukwame. Unaendaje kimataifa? Alialia. Kachukua tu muhimu. Ni mpaka leo mimi nimebidi niwakumbuke wachezaji wangu niliowauza. Yaani pengo kubwa sana kwa wachezaji wangu Chama na Mixon. Ni pengo kubwa sana. Yaani nimebidi niwakumbuke wakina Chama. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaleta matokeo muda wote, lakini mpaka sasa hivi inanisikitisha hata huko kimataifa sio kama nitafika mbali kama wenzangu Yanga. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Ndio hicho tu. Kikubwa ni hicho tu, pengo la Mixon na Chama ndio kilichosababisha kupoteza mchezo, na sidhani kama tutafika mbali kimataifa kwa kweli.